Read from the book of Isaiah chapter number 54. Na tunaenda kusoma kutoka kwenye kitabu cha Isaia sura ya 54. Verse number 17. Mstari wa 17. Isaiah chapter or Isaiah, depending on how you pronounce it. Isaiah, Isaiah. Itamuka, Isaiah, but Isaiah. 54, verse number 17. I'm seeing that in the mstari wa 17. Bible says, no weapon formed against you shall prosper. Hakuna silaha ambayo imefanywa juu yako itakayofanikiwa. And every tongue which rises against you in judgment you shall condemn. Na kila ulimi utakayoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu. This is the heritage of the servants of the Lord. Huu ndio urithi ya watumishi wa Bwana. And their righteousness is from me. Na haki yao inayotoka kwangu. Says the Lord. Asema Bwana. Isaiah chapter number 59. Isaiah 59. 59 verse 1. 59 mstari wa kwanza. The Bible says, behold, tazama, the Lord's hand is not shortened. Mkono wa Bwana haujapunguka. That it cannot save. Hata usiweze kuokoa. Nor is ear heavy that it cannot hear. Wala masikio yake kuwa nzito kwamba yasiweze kusikia. Father, in the name of Jesus. Baba, kwa jina la Yesu. I'm humbled before you. Nimekea chini yako. I and my interpreter. Mimi na mkalimani wako. So that you may use us to release your word. Ili tutumie kuachilia neno lako. This word is our word. Neno lako ni neno hili. May we be blessed by this word. Wacha tubarikiwe kwa neno hili. I thank you for the flow of the anointing. Nakushukuru kwa sababu mtiririko. Thank you for the utterance of the Holy Ghost. Asante kwa utamshi wa Roho. Thank you for the understanding of this word. Asante kwa uelewa wa neno. Thank you for the hearts prepared for this word. Asante kwa mioyo tayari. We give you glory, O Lord. Tunakupa utukufu. As you move in a mighty way. Unapotembea kwa. We thank you, Father. Nakushukuru. You have taken charge of the atmosphere. Huwa ushukani. You've taken charge of the spiritual realm. Huwa ushukani katika. In the name of Jesus. There are no rooms katika kuna nafasi for principalities and powers mamlaka na nguvu and all the dominions of this world na enzi za over your word, oh God. Juu neno lako, you are having your way, unapata njia to the glory and the honor of your name, kwa heshima kwa jina lako, in Jesus name, kwa jina la Yesu. Somebody say amen. Tusema amen. Shout and say amen. Hallelujah. Hallelujah. I want to release the word. Nataka kuachilia without wasting time, bila kupoteza wakati. Today leo I'm talking about, nazungumza kuhusu, worry not, for the Lord is with you. Usijali kwa sababu Bwana yupo pamoja nawe. Usihofu. Usihofu. Worry not. Usihofu. For the Lord is with you. Kwa sababu Bwana yupo pamoja nawe. The word worry, kuwa na kukua na hofu, it's a state of disturbance from care and anxiety. Ni hali ya kusumbuka kutoka na kule kuchoka na kukua na mahangaiko. To fret, kuweza kuwa kuchoka. Or to fear, na kuogopa. To fear, kuogopa. And you know fear is not our portion. Na unajua hofu sio sehemu yetu. Yeah? Dio. Somebody defined fear and said, mtu atapata hofu na kusema kwamba, defined alipapanua and said, na akasema, fear, hofu, it are forces of evil appearing real. Ni nguvu za uovu zinazoonekea kana kiasilia. So they make you, they shake you. Kwa hivyo zinakutikisa. They seem to be real. Na zinaonekana, but they are not. Lakini si hapo. So you need not to worry. Na hivyo unahitaji usihofu. There are so many people. Kuna watu wengi. Who are worried? Ambao wako na hofu. And as they're worried and they're not at peace at all. Wamehangaika, hawana amani kabisa. They live worried. Wanaishi wakiwa mehangaika. They don't know what will happen tomorrow. Hawajui kitakachotokea. The Bible told us. Na Biblia. Worry not even for what you eat or drink. Hofu kwa kile ambayo hata utakula. Because we have God who is in control. Kwa sababu tunaye Mungu ambaye anashughulika. And of course there are various reasons as to why people do worry. Na kwa sababu hiyo kuna shughuli mingi sana kwa sababu mingi sana. Yeah, others who worry because of how they see others. Na kuna watu huangaika kwa sababu wanaona wengine bila wanavyoendelea. There are others who are living in fear. Kuna wengine wanaishi katika hofu. They are living in trouble. Wanaishi kwa kusumbuka. And when you see, wakati unapoona, it makes you to worry. Na kufanya uwe na
But we should not worry, because God is in us. Whoever is in us is greater than who is in the world. Hallelujah. Hallelujah. Let us not be afraid of afraid. You should not be afraid. Even when people rise against you, when you are surrounded with an army, you should not be dismayed. Jehoshaphat stood alisima, and told the people, let us not be afraid, for the battle does not belong to us, but the battle belongs to God. Hallelujah. Hallelujah. What is that that is making you to worry? What is that that is making you not to be at peace? I have come to declare to you, worry not. Do not be dismayed. Hallelujah. Hallelujah. In Psalms chapter number 37, Psalms chapter number 37, verse 1, the Bible says, fret not because of evil doers. Those who are doing evil, they should not make you to be worried or to fear. You should not be fearful because of them. Because your ways are not their ways. When they prosper in their wicked ways, let them continue to prosper in their wicked ways. You have God who has everything. If it is luck that is on your side, that is making you to worry, I come to declare to you, you have God. You have God. The Bible says that no weapon formed against you shall prosper. For sure there are weapons that the people plan or that they rise with to see you down. There are weapons that are released against your life. Weapons that are released against your destiny. Weapons that are released against your family. And then you get so worried. Let me tell you something. The Bible gives me confidence to declare to you that no weapon, no weapon, no weapon, it doesn't matter what kind of weapon it is. It doesn't matter where it comes from. It doesn't matter. What did I know? The Bible says no weapon fashioned against me, formed against me, that shall prosper. Hallelujah. When God is with you, it doesn't matter how many are on your right or your left that are against you. It doesn't matter. It doesn't matter how many will rise against you. Are you in the agenda of God? Celebrate because God is on the throne. He sees you. The Bible says he has written our names on the palm of his hand, meaning that anything that pertains to us, he knows, he understands, and he takes care of it. No weapon. Look at your neighbor. Tell your neighbor. No weapon. That shall materialize. For me, that shall materialize over your life. In Jesus' name. Hallelujah. The word weapon. Weapon is anything used or designed. It is anything used or designed in destroying or defeating one another. Or we can say the means or instrument that one uses to contend with one another. And when I mean anything, is anything. The means or instrument. They can be verbal. It can be an object. But the purpose of it is to put you down. Perhaps
you forgot. Labda ulisahau. That this is a logos. Ya kwamba hii ni logo. The word. Neno. Logos. Ni maneno. The word of God. Neno la Mungu. It remains to be the word as long as it is here. Inabaki kuwa neno la elimbrani kwa. It becomes active once it has been activated within us. Inafanyika kuwa na uwezo. That's why I come to activate this word within you. Ndio sababu nimekuja kutangaza. To declare to you today. That perhaps you forgot. You didn't understand very well. That any weapon that was orchestrated against your future, the Bible says, such weapons will not prosper. Am I talking to someone? Yes. Such weapons will not prosper. So you should not be afraid. When people rise against you, when people plot evil against you, there are others who will use their tongue. They will use their mouth to pull you down. They will use their mouth to raise accusations against you, so that you may feel that you are nothing. You feel that you are nobody. You feel that you are undermined, underrated. And all those others. Let me tell you, you need to understand. You are somebody. Not any other person, but somebody who is important in the kingdom of God. And that means you are so valuable before our God. That's why you will not allow any person to stand against you, to destroy you, to pollute you, to throw you away from the presence of the Lord. I come to declare to you, those who rose against you by the word of the Lord and the word of those who bestowed upon me, we cancel their plans. I cancel their plans. Those weapons that were released to see your downfall, to see your downfall, I declare from today, they're going to backfire. I am preaching to somebody, someone who felt that he was so worried, someone who felt that people were attacking him. Most of times, because of not taking the word of God, that we may materialize it. But we need to take the word of God. But the Bible says, let me skip a bit. I'll come back to that. That this is our heritage. Ah, thank you. That is a wonderful word. What is our heritage? What is our heritage? We need to understand that we are people. When others rise against us, we denounce those words. We denounce their plans. Just go back. Isaiah chapter number 54. The Bible says, Biblia sema, no weapon, hakuna silaha, verse number 17, mstari wa 17, no weapon formed against you shall prosper, hakuna silaha ambayo imefanywa juu yako itakayofanikiwa, and every tongue, na kila ulimi, which rise against you in judgment, utakao inuka juu yako kukuhukumu. These are people, hawa ni watu, who are always talking in against kila wakati unena mambo. They bring accusations to your bosses, wanaleta mashtaka, so that they may see your downfall. Ni waone kwamba umeandika. Nimekuja kutangaza siku ya leo, mtu anaanza yote yule aliyeinukiwa na watu kwa maneno, whoever was raised against by people through words, kwa maneno, through words, to their bosses, kwa wakubwa wako, may God fight the battle. May you be vindicated in the name of Jesus. Let every plan that the enemy has written against you backfire in the name of Jesus. Hallelujah. Yes, you are untouchable. This is our heritage. And we need to understand every accusation shall not stand before
Every word of condemnation shall not work on our lives. Hallelujah. Hallelujah. It is our heritage. It is our heritage. The Bible says that this is the heritage of the servants of God. Ya kwamba huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. You shouldn't be worried. Haufai kuhofu. When people stand, wakati watu wanasimama, to oppose you, kukupinga wewe. Listen to this. Sikiliza haya. When you are in a competition, wakati ukiwa katika mashindano, that's different. Hiyo ni tofauti. Because opposition is allowed in competition. Kwa sababu upingamizi inalawi about. Lakini kile ninachozungumza, when somebody stands on your way, wakati mtu anasimama kwenye njia yako, to watch your destiny, kinyume cha upeo wako. Remember God has promised his word. Na kila ambacho Mungu ameahidi juu yetu. That he has wonderful plans for us. Kwamba ana mpango mzuri juu yetu. The plans he has for us are so great. Ambayo ako nayo ni mzuri. When somebody using kalumanziras, na unakuta mtu anatumia kalumanziras, standing to oppose, kusimama kupinga, may their plans backfire in Jesus' name. Na kama kuna yote hapa alipelekwa kwa mchawi, and if there is anyone here was taken to the witch room, listen to this. Perhaps ni pesa yako, maybe it's your money. Perhaps ni pesa ulisaidia mtu, labda ni pesa zako that you get nzuri. In a good way, out of a good will, the foolishness of the past, anachukua na peleka kwa mganga, takes your money and takes the wicked to the Lord, that you may not be successful, that you may be in trouble in your life, labda ni nguo yako ilichukuliwa, or maybe you are imelaliwa na nyoka mahali, that it was tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Hakuna vile utateseka. There's no way that can be in hakuna. There's no way. Nimekataa. I refuse. Sisi Mungu alikuleta hapa. That is God who brought you here. Under this anointing. Chini ya upako huu. I'm speaking to you. Na nakunenea. Kama umekuwa a victim of such, kama umepitia madhara kama haya, kuna mmoja alikuja akituomba makaratasi, there's someone who came and asked us to kuandika barua, that he wanted to write a letter, alikuwa na nia ya kutuharibu, but he wanted to delete, ati nisisome nilikuwa kipofu, I may not learn, and Mungu ninaye mwabudu, akaleta intervention, mambo yakafichuliwa, utaua ukakuwa cancelled. Tunazungumza nani siku ya leo? Ninaona. Nilisoma. Bado ninasoma. Hivyo nisiongee kitu siati sijui nini ninasema. Ninatangaza siku ya leo. Aliyeinukia watoto wako. Aliyeinukia jamii yako. Ndoa yako imesambaratika kwa sababu ya uchawi fulani. Tunatangaza nguvu hizo zikarudie katika jina la Yesu. How long will you suffer? Mimi nimechoka kuona ukiteseka. I am tired of kwa sababu ya watu. Because ziposa linatangaza neno hili. Hiyo silaha yoyote. Nimewaambia kwamba silaha ni kitu chochote ambacho kinatumika kwa ajili ya downfall or your destruction. Over destruction. Those weapons, we declare them null and void. Tunazitangazia kwamba hazina nguvu na uwezo. I declare them null and void. They shall not be effective. Hazitafanya kazi katika maisha yako. In your family, katika familia yako. When it was a few, praise the Lord Jesus. Mungu ni nani? God is God. Tetezi wetu. He is our defender. Anakutetea. He defends you. Anakupigania. He fights for you. When this woman was brought to Jesus, mwanamke akaletwa mbele ya Yesu, the men of the law, na wana sheria, wazee wa sheria, they had already made a judgment, walikuwa wametoa hukumu tayari, that
destination is death. Ya kwamba huyu hatima yake ni kifo. Because he was caught red-handed. Kwa sababu alishikwa pepe. They brought the accusations before Jesus. Wakaleta mashitumu mbele za Yesu. They said, what shall we do to this? Na wakamjaribu kumuuliza tutafanya nini. And they were ready armed. Na walikuwa tayari wameshika silaha. With weapons. Wameshika silaha. Stones and every other thing that can be used to kill. Mawe na kila kitu kilichotumika kuua. But with the wisdom of Jesus. Lakini kwa hekima ya Yesu. This woman was vindicated. Huyu mwanamke akaweza kutoka. He was set free. Akanusuliwa. The reason as to why you are here. Sababu ya kuwa. It's because you have turned to Jesus. And because you have turned to him, he is vindicating you in the name of Jesus. You are receiving vindication of your life. Katika jina la Yesu. What is your situation? Jesus. You get that? Unapata hiyo. People might have floated. What? People might have plotted things to what you went on my panga be to did yako to bring your downfall. Ili kulete mwanguko wako. This was making you so worried. Ili kufanya kuhangaika sana. But thank God. Lakini shukuru Mungu. Because now you have the word of the Lord. Kwa sababu sasa unalo neno la Bwana. Defeat is rolling on their side. Kushindwa unaelekea upande wao. Hapo kusikia. Defeat is rolling on their side. Ushindwa unaelekea upande wao. They wanted you to be defeated. Kama walitaka ushindwe. I declare to you. Ninakutangazia. You shall not be defeated. You shall not be defeated. Defeat is kushindwa ina. Unajua sisi ambao tunapenda kabumbu. I was a footballer by the way. Nilikuwa mcheza kandanda. And sometimes you find when you're watching football. Na wakati mwingine unajipata unapotazama ile mchezo wa kucheza. And you find that the game is at injury time. Na unakuta kwamba inaelekea kutamatika. Ile lala salama. Ile kipindi cha lala salama. You find the game has changed. Unakuta kwamba inaelekea. The team that was being defeated. Ile upande ulikuwa unashindwa. It rises up. Inainuka. And you find that they are scoring goals. Na inapata kuweka. We call them comeback goals. Na inaitwa hiyo. And this is happening in our lives right now. Na inafanyika maisha yetu. You are being defeated. You are rising up again. You are rising up again. You are shooting up again. You are finished. You are not the type of a person to be finished. Are you getting the point? You are coming back. I feel within my spirit. Somebody here. You have reached to an end. I feel within me. Nasikia ndani yangu. You have reached to an end. Ulipo umefika mwisho. I've come to declare to you. Leo kutangazia leo. You are rising up again. Amen. You are rising up again. Amen. Because Jesus is on your side. Hapo upande wako. Yes, yes. Mtu sema hiyo. Someone say yes. Yeah. Ushindwa unafika upande wao. Because no weapon. Kwa sababu hakuna silaha. Lakini shambulia. Kila mmoja ambaye anakushutumu. I was reading this. Nilikuwa nasoma hii. During a study. Wakati wa maji. I read message Bible. Na nikasoma message Bible. Listen to this. Sikiliza hii. It says any accuser. Anasema yeyote anayekushutumu. Who takes you to court. Ambaye anakupeleka kotini. Will be dismissed as a liar. Atachukuliwa yeye ni muongo. Accuser. Yeyote anayekushutumu. Who accuse you? Anakushitaki. Did they accuse you in the blood? Walikushitaki kule na kile kwa kwa. Did they accuse you? Wale wameshinda wao wanakushutumu. Did you find accusation of whatsoever kind against you? Ama aina yote ya mashtaka dhidi yako. The Bible says. Biblia sema. Any accuser. Yeyote ambaye mshtaki wako. Shall be found to be a liar. Atagunduliwa kwamba ni muongo. Hiyo inamaanisha nini? What does that mean? If they have protect that wewe ukwisho hutwe kazi uonekane ni mbaya wewe nini kila kitu ambacho kiko negative kwako kila kitu ambacho ni kinyume juu ya maisha yako mambo yanabadilika kwa sababu hao wanaonekana kuwa nini waongo wanaonekana kuwa nini they are put that they are liars what is your fear therefore I declare kwa hivyo nakutangazia any accusation kila mashtaka leveled against you ambayo imefanya juu yako shall not prosper in Jesus name kwa jina la Yesu hapo wamenipata here you are content me this side of the curtain any accusation kila shtaka leveled against you ambayo imefanya juu yako shall not prosper in Jesus name kwa jina la Yesu hallelujah it doesn't matter what kind of accusations
Haijalishi ni aina gani mashtaka. Those who presented your money. You wale ambao walipeleka kama wao wanaenda kumalizika. Oh boss kubwa hapo. Fikiria kwamba pesa yako itarudi chini. If they thought that your money would go down. Inaenda kuongezeka katika jina la Yesu. Kama account yako ilikuwa dormant, your account was dormant. It will no longer be dormant. Haitakuwa tena aiendelee. Unachukulia hiyo mambo account kuwa dormant kama kawaida. Are you taking things to be that you are coming as human? To put your savings there. Kuweka hazina yako mle. Not open a state account hawana. And I hear there are some people here, even account number 7 have. Hawana. They don't have. For sure, that's not wendi. Nagoja. It's here, napo ubiriwa. Uka macho na utawuki. So, sasa tulikutana na wewe nikuandikia check shwari ya kukubariki ama adumi if I meet you and write for you a check bless you sema tuongea kukubariki kama church and we say that we want to bless you and write for you a check. Sasa ndio utakimbia kufungua account. Is that the time you run to open an account? Chanuka ndio mzako. Chanuka, get sharp. What is us if you please know Jesus stand in Miranda. Times in our side. What is just a few? Amen. Lord Jesus. Let you not be found without peace anytime. Hello. Hello. I command you. Ninakuamurisha. Always be at peace. Kila wakati uwe na amani. Walk in righteousness. Enjoy God's security. Na ufurahie ulinzi wa. Be triumphant. Na uwe na ushindi. Over every opposition. Juu ya kila pingamizi. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. For that is our heritage. That is our heritage. Those are privileges that we need to have in our lives. Mungu nafasi kwa our Father. Kwa Baba yetu. Hallelujah. Hallelujah. What is us with you? The Lord Jesus. In Isaiah 59, when Isaiah, I'm seeing that verse number one, one, the Bible says, Isaiah, behold, tazama, the Lord's hand mkono wa Bwana is not shortened, si kwamba ni mfupi, that it cannot save, ya kwamba hawezi kuokoa. Listen to what message Bible says. Look, angalia. Listen, sikiliza. Two things mentioned. Mambo mawili mafupi. Your eyes, macho yako, and your ear, na masikio yako. Your eyes and your ear. Macho yako na masikio yako. Look. Angalia. Listen. Sikiliza. God's arm is not amputated. Mkono wa Mungu si kwamba umelemezwa. That he cannot serve. Ya kwamba hawezi kuokoa. To be amputated is to be cut off or in other words it cannot function. Kukatwa ya kwamba kumaanisha kwamba imeondolewa isifanye kazi. It shows me that God answers my prayers always. Inaonyesha kwamba Mungu wangu anajibu maombi yangu kila wakati. Ama he listens, anasikiliza, and the answer he releases. Na anawachilia jibu at the appointed time. Lakini kwa wakati unaofaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usijione kana kwamba umesaulika. Don't look at yourself as if you are foolish. Jiulize swali moja. Ask yourself one question. Unaye Mungu? Do you have God? Kama unaye Mungu, if you have this God, basi hautasaulika. Then you are not defeated. Hautaachwa. Hautatupiliwa mbali. Mungu yuko pamoja nawe. God is with you. Ndio anatuambia kwamba my hand is not short. Kuna wako sio mfupi. That it cannot save. Kwamba usiweze kuokoa. What situation are you in? Ni hali gani? That is making you to be worried. Kufanya that God cannot save you. Kwamba hawezi kuokoa. He's declaring today. Anatangaza. He can do that. He can do that. Anaweza fanya hivyo. Do not be worried. Because God is in control. Anashughulika. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. He is God who rescues. Ni Mungu anayenusuru. His people. Watu wake. For he has great plans for them. Kwa sababu ana mipango mizuri na wao. Those who are daring you. Wale waliokuwa na kutisha. They are daring God. Wanamtisha Mungu. Whoever dares you. Yeyote anayekutisha. He dares God. Anamtisha Mungu. Me personally, I have seen this God. Mimi kibinafsi nimepita Mungu. People think to me that I'm not worthy. Watu wanaonifikiria kwamba sasa. At some point. Kwa wakati mmoja. I sit and watch their lives. Ninakaa nikiangalia. I see them harvesting what they did to me. Kuona wakati tu yale walitufanyia.
So I don't care when they do things that are not worthy. What cares most for me is that is to be with God always. Because if you don't have God, it's easy for you to be forgotten on the face of this earth. Look at your neighbor. Angalia jirani yako. Tell your neighbor. Mwambie jirani. I will not be forgotten. Mimi sitasahaulika. Because kwa sababu I'm in God's agenda. Niko katika agenda ya Mungu. Amen. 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 Because of time. Kwa sababu ya muda. Simuniruhusu tu tufike hapo. Allow me to. Tafadhali. Nasiendelee zaidi lakini kwa sababu ya time. Because of time. Bwana asifiwe. Amen. Are you blessed with the word? Yes.